So basically, then baada ya kunipigia mimi, then nikaamua I'll pull down the video. Akaniambia juu nimechachisha kwa kufanya venye nimepost. Akaniambia this show tonight is going to be the biggest show ashawahi fanya kwa live. So mimi nikamwambia so long as haitanitia image, kwa sababu huyo msichana simjui, and the truth is hata yeye mwenyewe akaniambia anajua msichana anadanganya. So then Ndela akaniambia nimpatie 100,000. Nikamwambia kwa sababu tumeanza na long footing, mimi nitampea 20 kwanza, alafu akideliver nione ameniweka mzuri, you know, hivyo nitampatia the balance. So then Ndela tukasikilizana, find out ako kama msichana what she knows about us celebs, kwangu nini, vitu kama hizo. So then what happened, huyu msichana Ndela, nikamwambia Ndela mimi kwangu naingianga na kitchen. So huyo msichana